Sasa ukweli ni hivi. Babako ni Ukweli gani?
nyingine iko. Ukweli gani nyingine iko? Mama lazima ninakutetea mtoto wangu. Unanitetea na lazima nyingine unajaribu kuficha. Hakuna tunaficha mtoto wangu. Pesa yangu na huyu kijana. Pesa gani nimekula mama yangu? Mimi ushainitumia pesa. Huyu kijana utamtumia pesa anipatie mimi kusema ukweli? Si alikuwa anakupenda ufanye naye mapenzi. Wewe ulikuwa unanipea pesa mtoto wangu mimi nifanye naye mapenzi kutoka lini? Mbona unanichafulia jina wewe? Mbona nikitaka kuongea unaninyonga? Unaongea nini? Unaongea nini? Nimekuambia ile kitu nahitaji hapa ni yule mwanamke. Sahi na pesa. Shida ni mimi nikutaki niseme ukweli, unataka tu na useme ukweli. Nimekushika mdomo ukweli wangu nasema nimekushika mdomo. Tu hiyo mkono na useme ukweli. Ama macho ndo inaongea. Suongee, umekuwa bubu. Mam. Okay, kwa hivi. Ukweli ni nini? Ukweli gani? Ukweli ni ukweli gani? Ukweli gani utakuongea? Ukweli gani mama yako ni nini? Mama ni mama kusema anaacha. Mama amefanya nini wacha yake? Mama bana hapana mtu mwataya apatana. Tulia, tulia, tulia. Kuna mambo kwa hivyo ndio kukutana mama. Unasikia mama kama unasikia mama hata umenikosea. Unasikia mama kama sije kukosea mtu wangu. Mimi nina utaka nikalae na jaribu kumtetea mtoto wangu. Ile ukweli ni wapi? Ile ukweli iko mama. Mimi nataka kujua yule mwanamke wake akwapi na pesa iko wapi. Hapana. Nataka kusikia kutoka boss side. Na mimi nimeambia je lala na yeye. Mimi sijalala na kijana. Sijalala na yeye ni sawa. Sijalala hata yeye aniambie ukweli. Sababu mjana aliniambia alikuwa amekuwa kilala na wewe. Ngoja hata yeye ajieleze. Kwa nini umekuwa kilala na mamangu? Sema ukweli. Pesa na mamako nimekuwa nikifanya nini? Kufanya nini? Mimi kuna pesa nimewahi. Ngoja aongee. Ni sawa. Pesa na mama yako imefanya nini? Shida ni ile unapiga kelele hata kwenda kuongea. Pesa na mama yako imefanya nini? Kwenda kuongea unaninyonga. Sasa unaona nitafanya nini? Ongea. Nitafanya nini? Aya, nipa nafasi ongea. Ama tuketi chini tuongee. Eh, ongea. Aya. Kati. Mama acha tuongee. Sema. Tumekupea masikio sisi sote tumeketi. Tunakusikiza. Sasa iko hivi. Pesa nimekuwa nikitumia kwa tafaki. Nilikuwa nikikutumia 35 kila mwezi, 35 kila mwezi. Alafu umekuwa ukitumia mamangu ngapi? Mamako nimekuwa Mamako nimekuwa nikimtumia. Mama siwache kumwangalia vibaya. Mimi sijamwangalia vibaya. Acha kumwangalia vibaya. Acha aseme. Acha aseme. Mimi nimekaa chini nimesikiza mtoto wangu. Acha aseme, acha kumwangalia vibaya. Sijamwangalia. Hivyo ni sema kwa nini sema? Ongea. Na siwarakishe. Ni ukweli ni ngumu. Ni ukweli. Ukweli gani mwanze? Ukweli gani ngumu? Ituruhusu. Wewe unasema mali wewe unatumia pesa. Sasa mama kwa nimekuwa ndiki. Ukifanya nini? Ngoja malizia statement kindly. Mama kwa umekuwa ukifanya nini? Ndio tuelewe juu tuelewe. Hata suonge. Ngoja sasa unaanza. Sasa niseme. Kama ni vile mmekaa karibu na muongopa ni haya. Nikaa katikati haya. Haya, sema. Mama msimkaribie, mwachane aongee. Mwachane aongee. Tabu ongea. Ndio umeninyonga hata sasa hii siongei poa mtafanya. Tuambie sasa. Ninyonga hata mnataka niongee ukweli tena na umenidhulumu sana mtafanya aje? Tabu ongea. Nani amekudhulumu? Sitakuwa mkininyonga hapa hivi. Nani amekudhulumu? Nani amekudhulumu? Wewe ile kitu iko sema hiyo ukweli unataka kusema ni ukweli gani? Umekuwa mki ukweli nataka niongee lakini mnaninyonga. Ukweli gani? Unanyongwa na nani? Kwenda kuongea unanirukia. Tena kukukaa chini. Nimekaa hapa ndo uongee. Kukaa chini ndo uongee. Nimekaa hapa ndo uongee. Mama amekaa mbali sasa. Hebu uongea tusikie. Hebu na uharakishe unatuharibia wakati. Kwani siuongee? Sasa ukweli ni hivi. Si umekuwa ukinitumia pesa? Yaani nimekuwa nikikutumia. Na tunaongea na wewe wangu. Na si unajua nakupenda. Nani huyu akupendi huyu. Hakupendi mtoto wangu. Akupendi kama ungekuwa nakupenda. Sasa ndio unajua anipendi.
Hata sijui kwa nini, sijui niliona nini kwa huyu kijana mtoto wangu. Venye umeniambia kijana ni mzuri. Sasa unajua anipendi. Venye umeniambia huyu kijana kuficha hiyo story. Sifiti mama. Nimekasirika sana na kuvanyana amekufanyia. Sijaficha kitu yoyote mtoto wangu. Nimekasirika na huyu kijana. Ni ukweli. Ngoja kijana aongee. Jisemee ukweli wewe. Ukweli si uko umenitumia pesa. Eh, nilikuwa nakutumia pesa. Na message yes niko nayo. Yes, sasa hiyo pesa nilikwambia nitajenga. Utajenga wapi? Nitanunua shamba, nijenge, niweke biashara. Sina. Jana niliniambia umekuwa ukitumia mamangu. Nataka uniambie kwa hapo. Ha? Ukweli ulinda sana. Ukweli ni nini? Mamangu jana ameniambia amekuwa akitumia pesa. Mimi hakuna pesa yangu jana. Fea na nibeni. Kuje mkulane. Sasa sahi mkulana ndio nini kwanza? Yeah. Tukule nini na yeye? Ati mkule nini? Mshiriki tendo la ndoa na yeye. Mimi nitashiriki aje tendo la ndoa na huyo kijana na mimi najua ni mtu ni mpenzi wako. Wewe acha kuniharibia heshima. Sasa alikuwa anasema sijui nini. Hebu ongea useme vile ulikuwa unataka kusema. Hebu sema vile ulikuwa unaambia mtu wangu, mbona unaniharibia heshima wewe kijana? Unajua ninaweza fanya kitu yenye utaamini kwa macho yako hapa. Unaongea nini mbele ya mtu wangu? Mimi naweza shiriki na wewe tendo la ndoa? Yaani umeniangalia ukaona mimi naweza lala na wewe, bali mtoto wangu alale na wewe. Hebu ongea kwenye unataka kuongea. Huyu anatuwestia time yetu. Sikuwa useme ukweli. Tunataka kusikia wewe ukweli. Sema ukweli. Na usituharibie wakati. Sema haraka ama mtoto wangu toka tuende. Achana na huyu. Unafanya nini? Mtoto wangu mama bado uko na pesa yangu na nataka kujua ukweli. Kwa nini hataki kuongea mama? Kwa nini hataki kuongea? Ongea basi na upe mtoto wangu pesa. Tuende. Sasa pesa ndato hapa 3.5 million sai. Enye alikuwa anakutumia. Na yeye alikuwa akipea mamangu bado. Ujue dia alikuwa akimpa. Wewe amekuwa akikupea umefanyia nini? Mimi hakuna pesa huyo kijana alikuwa ananipea. Sasa alisema njana amekuwa akikupea pesa. Mimi ningekuwa amenipea pesa mtoto wangu ningekuwa ungenipata kama niko naishi maisha mazuri, tungekuwa tumejenga nyumba tumetoka hapo mwanzo tulikuwa tunaishi. Lakini hapa nafikiria kuna kitu ficha kinachoendelea katikati ya mama na Sunny Low. Hakuna kweli yote. Ni kitu gani mimi na wewe tunaficha? Isipokuwa nimekasirika kwa hizi vitu zako, ni kitu gani mimi na wewe tunaficha? Suongee, Collins. Kama njana siwe nilikuwa naongea na wewe. Tuliongea na wewe. Na ukaniambia umekuwa ukilala na mamangu, si ndio? Sasa, ukweli ni sasa. Ukweli ni. Hiyo ukweli ndio nataka kusikia. Hiyo ukweli ndio nataka kusikia. Ukweli ukweli. Pesa ulinitumia nikakwambia nitaanza biashara. Boda nitanunua niweke nifanye nayo kama. Hiyo vitu uliniambia jana ni sawa, lakini sasa nataka kujua umekuwa kutumia mamangu pesa. Nauliza. Na siujibu. Umekuwa kutumia mamangu pesa. Hebu wewe kijana ongea haraka na tumalizia muda wetu hapa. Hatujakuja hapa kukaa kuangaliana. Tumekuja kufanya kitu kimetuleta na tutoke hapa. Hebu ongea haraka na weke pesa. Harakisha. Sasa mkinipigia kelele hivi nitaongelesha aje. Hatujakupigia kelele. Nitaongelesha aje. Hatujakupigia kelele sisi. Na hatujaanza bado. Sasa wewe fanya kile unafanya. Sema, umekuwa ukifanya nini na mamangu? Umekuwa ukifanya nini na mamangu? Wewe kijana siuongee. Hii kichwa ama hii kofia inakufanya uongee wewe? Hebu ongea haraka bwana. Sisi tunataka kuenda. Ni nini mbaya umeshindwa manyamaza na ushika hapo mashavu? Nani amekufa hapo? Hebu ongea kile unaongea. Umekuwa ukifanya nini na mamangu? Sasa so, nataka niwaambie aje kofia umenifua. Nitaongea nini? Kofia haya hiyo utaichukua iko hapo. Ongea kile unaongea. Hebu ongea ukweli nyo naongea. Tuongee. Umekuwa bubu. Umekuwa bubu. Umekuwa ukilala na mamangu. Kati.